halmashauri. Spika wa bunge hilo Mheshimiwa Martin Ngoga amesema bunge hilo linatarajiwa kukaa kwa siku 28 na litajadili ajenda mbalimbali. Sasa hivi kamati ndio zinakutana, na kuanzia wiki ijayo itakuwa ni bunge zima linakutana katika plenary. Kwa hiyo ajenda ni ndefu tumeiandaa, lakini tutajadili mswada mmoja wa sheria na tutajadili kama ripoti mbalimbali za kamati, tutajadili ripoti ya secretariat kuhusu kazi zilizofanywa katika jumuiya kwa mwaka uliopita wa fedha. Kwa hiyo tutakuwa na kikao chenye majukumu mengi kwa siku 20 kama 21 ambazo tutakuwa. Miongoni mwa kamati ambazo zinaendelea na vikao vyake ni pamoja na ya uchumi, biashara na uwekezaji, ambayo pia imepokea taarifa ya Baraza la Biashara la Afrika Mashariki inayoelezea changamoto zinazowakabili wafanyabiashara ambazo ufumbuzi wake uko kwenye sekta hizo. Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Gang Deng kutoka Sudan Kusini, mjumbe wa kamati hiyo Mheshimiwa Habibu Mnya kutoka Tanzania amesema hoja zote zitajadiliwa na kutolewa maamuzi kwenye kikao cha bunge kinachokuja. Kwa kila jambo ambalo wamelizungumza ambalo linalohusu kisheria, tutaliangalia vile vile katika utaratibu wa kisheria na watekelezaji wa sheria hiyo. Linalohusu vikwazo ambavyo viko katika boda, kwa mfano kwenye one stop border post, vikwazo vya kibiashara, tutafuta njia vya kuviondoa kwa kuengage na nchi zinazohusika ili tuweze kuondoa vikwazo hivi, kwa sababu ndio wajibu wetu sisi kama wabunge wa Afrika Mashariki kutatua na kufanya biashara zifanyike kirahisi. Kikao cha bunge hilo la Jumuiya ya Afrika Mashariki kinatarajiwa kukutana wiki ijayo jijini Arusha, na kinatarajiwa kuwa na mjadala mkali kutokana na kuwepo kwa malalamiko mengi ya wananchi wa nchi wanachama, yakiwemo ya kuendelea kuwepo kwa baadhi ya changamoto katika ushirikiano. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.